Ni watu wangu wa nguvu, karibuni sana. Oh my god guys, nimekuja hapa juu ya hii the trending news ya Eric Maigo. We jamani, ai, si kuna watu wenye hawana huruma kwa hii dunia. Hey, let me tell you guys, saizi yani wanawake wamekuwa wanyama. Wanawake like how on earth mtu anaweza stab mtu 25 times. Yani mara moja, mara mbili, mara tatu hazikuwa zimetosha kumuua. Yani anaendelea mpaka 25. I'm trying to think, hiyo ni hasira gani ilikuwa imeshika huo mwanamke? Ama maybe walikuwa wametumia madawa? All. Ni nini yani, ni kitu gani hiyo kubwa hivyo ilisababisha huo msichana kuwa huo mwanaume hivyo? Huu msichana amesikia venye anaitwa Adhiambo. Na by the way, mnaona huyu yani ni mtu mkubwa, anaitwa ni finance director of Nairobi Hospital. Yani ni mtu mwenye, yani cheo yake iko juu. Alafu msichana alikuwa anaishi Kibra. So najaribu kufikiria huu mwanaume alikuwa ameita huo msichana, maybe alini maraya, alikuwa maybe malaya, ama alikuwa girlfriend yake. Yani najaribu kujiuliza maswali mingi zenye hazina majibu. Alafu pia, unasikia waliingia usiku. Usiku, na inaonekana ni kama maybe alimuua tu hiyo usiku. Ama maybe kukikuja kukucha, cause unasikia venye kuna, inasemekana kuwa 6 asubuhi. Kuwa ndio majirani walisikia sauti za kilio ya huyo mwanaume na wakaenda kubisha, yani kubisha gate waangalie ni nini. Na venye walienda ndio huyo msichana akatoroka. Eh, na pia kitu ya kushangaza, mnaona like kwa hizi CCTV camera, mnaona venye huyo msichana akitoroka, akiruka hiyo ukuta, kuna mtu anamuona na instead a scream ndio at least watu wengine wakuje, huu mtu ashikwe ndio kujulikane ni nini. Yani anakaa tu hapo, anamuongelesha tu pole pole. By the way, saizi yani watu wanafaa kuwa like huku, yani at least akili zikuwe zikuwe zinafanya kazi. Bona anyamaze, bona wasipige nduru? Cause kama wangepiga nduru, au huyo soja alikuwa alikuwa hiyo side nyingine, angejua kuna kitu, at least afunge gate. But unasikia hata huyo soja amesema yeye aliona tu mtu akitoka. Imagine mtu analuka hiyo ukuta yenye iko na stima. Ha? Muone huyo msichana yani ni muuaji kwa akili yake. Yani si mtu timamu. Imagine hiyo ukuta yote venye analuka. Although amejua amefanya kitu mbaya na atashikwa. But let me tell you the courage with this girl. Yani courage yenye ako nayo. Ai, ni ingine kubwa. Imagine ukuta na iko na stima huko juu, yani hata afikiri kama iko na stima ama kitu yenye itam happen ya. But anaenda na ana make kuiluka. Hata kama maybe anaonekana amegwaruzo, I know amegwaruzwa, but imagine huyo msichana ana make kutoroka. Kukiwa tu na watu wanamuona pale. Cause hapo kulitokezea, kwa hiyo kuna mlango, kuna mama mmoja alikuwa anaonekana ako na hoita, alikuwa kwa nyumba na akaonekana ametoka, na huo mwenye alikuwa na black wanaonekana tu hapo wakimuongelesha. But hakuna kitu walifanya. Walimwacha aende tu hivyo. Without thinking, maybe huyu mtu amefanya kitu mbaya, ndio ametoloka. Cause ata, kama si kitu mbaya, ama maybe kama ni vita mtu aliambiliwa, unajua, kama umeambiliwa vita, unatafutanga mahali at least ujifiche. Maybe angeambia huyo mama tafadhali, naomba nijifiche kwako. Hii na hii imehappen. But hao watu hawana akili ya kufikiria huyu mtu lazima akue maybe ni mwizi, ama maybe akue ni mtu amefanya kitu mbaya, ndio maana anatoloka. Cause I think kama hawa watu wange scream, huyo msichana angeshikwa. Saizi unasikia huyo msichana alikuwa na courage, akaenda mpaka kwake, akachange kuo na akaenda. Kwani kutoka sasa huko hii sehemu alikuwa mpaka
kibla, hakuna mtu aliona hiyo damu. Hakuna mtu amemuuliza kwani kumeenda aje. For sure size watu wamekuwa wanyama. Eh, yani mpaka unastuka kuzuhujui mwenye atakumaliza. Mm? For sure, eh, mi naomba tu justice. Mungu asaidie tu mama asishikwe kuzuwe. Uo ni mtu mwenye ani. Yani anaokopesha, yani iza, uo ni mnyama. For sure, ni mnyama. Hujui next ataenda wapi, hujui next atafanya nini, hujui next atapatana na nani. Kama anafanyia mwanaume hivyo, 20, yani najaribu kufikiria, 25 times, kwani alikuwa anataka nini? Because I think kustabu mtu visu, tuseme visu tatu hivi, hiyo inatosha kuwa amekufa. But hizo visu zote, alikuwa anataka nini? By the way, na pia majirani wanafaa kukua like sensitive. Yani wakisikia kitu kama hiyo, wanajaribu kureact quick haraka. Si kunyamaza tu. Eh, siku hizi mauaji imeingia. By the way, eh, kisi siku hizi kuna mambo. Mliona ule mama li, nyumba yake ilichomeka. Na watoto wa, na watoto wa, watoto wake watatu wakakufa. Alafu pia mama yao aliposikia hivyo tena na yeye akakufa. Na unaye Maigo ni wa huko Kisi. Anyway, Mungu tuwasaidia kuzu watu siku hizi, hey, wamekuwa wanyama. Watu wana huruma. Anyway guys, cheni tuombe huo msichana ashikwe. At least ndio watu wengine pia wajifunze. Mtu asifikirie tu atakuwa na uwana na anaenda tu hivyo. Na hiyo inaishia hapo hivyo. Aki siku hizi, hey, mambo imekuwa mengi Kenya. Mungu asaidie tu watu. Watu wana huruma.